let me say, the church, the voice of the church is the voice of God. And the church is the conscience of the nation. In these difficult times, when Parliament has been captured, and only a few leaders can dare to speak for the people, the church must take up that space and speak for the people. Tumeona ile Catholic bishops wameongea, tumeshukuru sana. PCA, Anglican, hata wakulima juzi wameongea. And we depend on the church because the level of impunity that has been in this country imekuwa juu sana. Hii maneno ya Adani na zile zingine ndio ilifanya mimi na rais tukakuwa hatuelewani. Because pale katika cabinet ilikuwa ni mimi peke yangu naweza mwambia rais ukweli. Wengine wote ni waoga. Akikodoa macho namna hii wote wanaenda chini. Hata mawaziri walikuwa kitu hawataki wananiambia niseme. Nobody can tell the president this is not right or what the people feel. Mimi nilimwambia Rais William Ruto hii maneno ya Adani, it is shady. Iko na ukora. This is auctioning the country and the people, Mr. President, don't want it. Akanichukia. Ikasemekana ati mimi napinga miradi ya serikali. Sasa ufisadi ni miradi wa serikali? That is corruption. It's not a government program. Mimi nilipelekwa pale Senate. Mlisikia mashitaka? Ati mimi nimekosea rais heshima kwa sababu kuna mambo zingine mimi napinga. Hii maneno ya Dani nilisema ni mbaya. Hata saa hii president amesema ni mbaya. Hakukuwa na haja ya kumpigia makofi kwa sababu haikutoka kwa roho yake. Hiyo ilikuwa ni maneno ya Amerika. He only responded after that suspect was indicted in the United States. It did not come from his heart, so there was no need to clap for him. Mimi nauliza tu, I would like to ask my brother, President William Ruto, kwa heshima kubwa sana, to take time to read the book of John, chapter 8, verse 31, which says, and you will know the truth, and the truth shall set you free. Let him agree to listen to the people of Kenya, because it is the people of Kenya who gave him that job. The people of Kenya are his bosses. It is so sad that it has to take the intervention of the American government for us to listen to what our people are saying. Kabla America waongee juzi, sisi tulikuwa tumeongea kitambo. Wakenya walikuwa wameongea lakini hakuna mtu anasikiza. Siku kulikuwa mambo ya avocado, huyu mrengo alikuja kuniona. Taxation ya watu ya makorofia. Wakulima wakiwa melia, they came to see me. Nikaita hiyo watu ya avocado kuwasikiza. Niliitwa nikasomewa, nikaambiwa niko na ukabila because walikuwa wametoka Murang'a. Siku tumekuwa na shida ya taxation ya watu ya biashara pale Nyamakema, pale Taveta Road, pale Nyamakema. Walikuwa nalipa container 2.5, ikaongezwa mpaka 3 million, nikawaita kuwasikiza. Nikaambiwa ni ukabila. I want to ask our government, tulichaguliwa na watu, tusikize watu. Na kanisa litatusaidia sasa, kwa sababu pale kwa serikali mimi peke yake ndiye nilikuwa naongea. Yule amepewa kiti yangu hawezi ongea, si mfanye kazi ya rais. Anaweza sema kitu? There's nothing he can do. Ministers are appointed. There's nothing they can do. What the president says, wanasema. Sasa what is shocking us in here bunge? You know, we can't believe it. Wabunge walienda wakapitisha Finance Bill 2024. Mimi nilikuwa kwa cabinet peke yangu ndio nimepinga. Nikasema nikisikiza raia hawataki maneno, mheshimiwa rais, tafadhali tusiwasukume wa Kenya, watatuletea balaa.
Rais akasema bana, you don't have to do what is popular, you do what is right. Nikamwambia that's okay Mr. President, but if the majority of Kenyans who elected us and we are democracy are saying it is not right, how can we insist it is right? So hakuna mtu pale anaweza ongea. Sasa wabunge finance bill wakapitisha, na nyinyi wenyewe mumekataa. Saa ile lilete bala, rais akawaita pale wale kwanza viongozi ya Mlima Kenya, ndio walipangwa pale mbele. Niona ile pogete kiabere mane kaga makone kali ya gituri ati mulaba kine yaria kuganya mwe tijera no ruhu marahura na niyo maitukiti. Siku wameitwa ati wanitoe, wamepewa pesa, wengine wametishwa. Senator moja ameenda Kirerembe, ameulizwa kwa nini ulitoa Rigiji, anasema niliitwa State House nikaambiwa. Sababu oh, ilikuwa gani? Hata hakuuliza sababu. Juzi mambo ya Dani wanapiga debe, ya Dani ni mtu mzuri nini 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 nini. Rais kusema hii ya Dani ni mkora vile wazungu wamesema. Wakanaamuka wanaita rais ati igwe. Si mliona? Eh? Igwe. Mliona? You know the kind of the quality of our legislators is wanting. Na hapa katika mlima dimuire. Dimuire. Hali ya tutagacho karigi tutige kwa ini mariri tuli atogori ya tuli dhuraga maneto uwekira kabiru chorutuwa dhuradu wa kuhangira ada chiao maneto wana uru abuge majority ya tu dhulite kuku krima ni kudago tome ya yeah? Atumura merade na ati oge na ati oge dundi iyo ni wadhino na tuwe naguo tanyoba ati nyoba ige chiyole igitagira atogoli yao aya itu na nilame erite mema nyelela waru huko todu waru huko ahe ni yuwa mahiti maka hore mo wa mahuko ake huwara nara mahi hiti ila hura u leur mahe nilio matiri macho kwa ground ndio gutingikinyeka matura ga nyairo mahuradi mo itio yago leo gutiri uge kinya ground tondo etrai ngogo no wajiko twa kuirira ndo icho tuti kwenda ugithi ukeheo besha ukiwo ni Ruto ukemuthikiriria choka ku Ruto riko anda merita ge mera atrire president akifanya maneno yake akosana na hiyo watu ya mlima anaweza enda Nyanza ama aende Western. Nyinyi mkikosana na watu ya nyumbani mtaenda wapi? Ni wada amaulirie. Ngimaulirie tondu ni murero mweke maundu macio murero ri. President ahitania na andu akirima na tondu ni akuhitania na ori. When wathie cherie kundu gwa uthie. Agithie Western, athie Nyanza, athie kuria kungia kiyaririe. Inyue mugeka ate. Leo kuma hindi yo gutirwe wacoka ground. Maturaga Nyairobi mukawa itagwo Boulevard hau ni homanyu gaja imakiri ya labutha cia nyama na cia boga ni maragiro ni gucoka ki no igwe twina ngatho muno ni atongoria Murang'a let me say